Frey Mwaduma. Ni nani katika mradi huu hapa? Mimi hapa ni site manager. Hali ya ujenzi inaendeleaje? Hali ya ujenzi kiujumla iko vizuri kwa sababu tupo kwenye hatua ya upauaji. Kama ulivyoona ndugu mwandishi wa habari, na kuna baadhi ya majengo tayari hapo kwenye hatua ya kupiga plasta na kuendelea na hatua nyingine. Kimsingi tunapambana ili mradi uweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu tarehe ambayo tumekubaliana na hawa mafundi ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka huu. Fika rasmi na tarehe. Changamoto zipo lakini tunazifanyia kazi, na ikiwezekana tumeamua basi tuweze kufanya kazi ikiwezekana mpaka muda masaa ziada, kwa maana hata usiku, ili tuweze kumiti huo muda ambao hapa katikati tuweza kuchelewa kulingana na mfumo wa malipo ulivyokuwa umefungwa. Wito wangu ni kwamba huu mradi ni mzuri, na kama unavyojua serikali inatumia force account katika kuhakikisha kwamba inapeleka nguvu na mamlaka kwa jamii, kwa maana jamii wao ndio wasimamizi wakubwa wa hii kazi. Kuna kamati mbalimbali, kuna kamati za manunuzi, kuna kamati za ujenzi, umeelewa eh? Kwa hiyo watu wa mtaa wameshirikishwa kwa kiwango kikubwa, na hii force account tunatumia hawa mafundi loko katika kufanikisha kazi hizi. Lengo kuu ni kupunguza gharama za ujenzi, kwa sababu hawa mafundi ni mafundi ambao watapatikana wa ni watu ambao ni wapa hapa karibu, mradi ni wa kwao, wao wanajitolea kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wanachukua mradi ni wa nyumbani.